alitembea jangwani, akaenda kufanya nini? Atujui. Kumbe yeye alifika kule akakutana na Yohane, Yohane akambatiza, akurudi nyumbani. Just imagine, mama anangojea kijana wake arudi nyumbani, kijana hakurudi. Na hakuaga. Usinifinye macho hivyo namna hiyo. Nataka kuongea na wewe. Kijana haonekani. Mama wasiwasi kibao. Na just imagine, unalala haujui kijana wako yuko wapi for 40 days. Utakula chakula iteremuke kwa tumbo kweli? Wewe haujui hiyo. Wacha nikupe kaushuhuda kadogo nipite. Mimi ni miongoni mwa wale walifukuzwa nyumbani kwa sababu ya Yesu. Mleze jiwane, wewe umeshawahi fukuzwa nyumbani? Mimi ni miongoni mwa wale walifukuzwa nyumbani kwa ajili ya Yesu. Unasema Yesu wako hatumtaki hapa. Kama utaki kuinamia msalaba wa mbao, o Yesu mwingine hatumtaki. Nikaona kama jokes, wakanifukuza. Baba yangu kabisa anasema sitaki kukuona. Ikawa serious. Na nikaenda. Na mimi pia nikapata kichwa ngumu ya Roho Mtakatifu. Nikaenda kabisa. Alafu kumbe mama yangu alikuwa anasumbua baba. Umenifukuzia kijana wangu. Yuko wapi? Wanataka kula hivi, anapakua chakula, anapakulia wa ndugu zangu chakula, hafu siku anaacha kwanza kupakua chakula, anaingia anaenda kulala, analia. Baba anaingia anauliza, kuna nini? Nyinyi mnakula, mtoto wangu sijui yuko wapi, sijui anakula nini saa hii. Kumbe mimi kichwa ngumu ya Roho Mtakatifu, hata sitaki kujua, niko yangu huko nikihubiri. Na hizo habari zote nilizipata baadaye, baada ya miaka 15 kurudi nyumbani. Mama aliponiona, after 15 years, alikuwa anataka kunibeba. Ni baba mzima na mbei. Yani mwanangu, anasema, hey baba, vipi. Jina la Bwana libarikiwe. Kile nataka kufikisha katika nafsi yako ni ya kwamba, wakati Yesu alipopotea, Mariamu hakukuwa na amani. Alikuwa na uchungu moyoni. Ana wasiwasi kijana wake ameenda wapi. Chakula nafikiri ilikuwa ngumu hata yeye kula vizuri. Kwa sababu haoni kijana yake for 40 days. Alafu siku moja asubuhi wanamletea habari, wanamwambia kwamba kijana wako amepatikana. Tumesikia habari yake, yuko Yudea. Akaambia brada wa Yesu, ale twende, tukamtafute. Wanafika Yudea namna hii, mpendo wanakuta umati mkubwa. Imezunguka huu jamaa. Na hako busy, akipreach. Busy hata kujua, anahubiri kabisa yuko busy. Kwa sababu mkutano ulikuwa mkubwa. Ndugu zake wakaambia watu, mwambie yule. Na yule ambie yule, mpaka imfikie Yesu, mumwambie Yesu, mama na ndugu zake wako hapa, wanamtafuta. Habari kaenda, ikamfikia Yesu. Yesu akaifanya mahubiri. Just imagine message inakufikia ya kwamba mama yako na ndugu zako wanakutafuta, na wajakuona for 40 days, wanakumiss. Na yeye anasimama anasema, ndugu zangu ni wakina nani? Ndugu zangu na mama zangu ni wale wanafanya mapenzi ya Bwana. Wewe unafikiria Mariamu mahali alikuwa anakaa na furahi? Anasema haleluya. Moyo nauma. Lakini pamoja ya kwamba anapitia uchungu huo, haikuondoa baraka za Mungu juu ya maisha yake. Mungu akisema umebarikiwa. I wish ungeelewa hiyo. Ukianza kuamini hiyo, ina uwezo ya kuvunja ngome zote.
ina uwezo ya kuondoa laana zote zile unafikiria ziko maishani mwako. Unajua watu wanajifanyia picha tu. Na shetani anawa convince. Anaamka asubuhi anasema, "Si unajiangalia. Unajiangalia. Wewe ni hesabii hata mtu mmoja kwenu yule ameshafaulu. Ni hesabii. Nyinyi wote ni kustruggle. Na wewe unaamka pole. Ndio. Ni kustruggle. Alafu anakuambia si unaona? Uko useless." Na endo anasema, "Ndio. Niko useless. Niko useless. Oh God, oh God, oh God, deliver me, oh God." Mashetani hiyo ikuondokee. Wewe sio miongoni mwa wale. Wewe umehesabiwa haki. Kama ungeamini hiyo ungesimama mikononi yako miwili juu. Unasema asante Yesu kwa kazi ya Golgotha. Ungesema kwa sauti sema asante Yesu kwa kazi ya Golgotha. Karibu kiti. Na Biblia inasema ya kwamba wali aliyewahesabia haki akawatukuza. Maana yake katika ulimwengu wa roho utukufu wako upo. Inaisema tena, katika ulimwengu wa roho utukufu wako upo. Sasa kazi ni jinsi ya kuitoa katika ulimwengu wa roho na kuileta katika mwili. So ili itokee katika mwili, ndio hii ninakwambia divine connection. Wale watu wanasababisha ya kwamba kile Mungu amefanya maishani mwako isiwe katika ulimwengu wa roho, itoke ije katika mwili. Hakuna mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke kasoro Melchizedek peke yake. Wengine wote waliniuliwa na wanadamu wengine. Wewe unafikiria Petro kama angekutana na Yesu tungemsoma kwa vitabu leo? Petro kama angekutana na Yesu, tungesema mambo ya mtume Paulo wa Petro hapa? Tungeisema wapi? Jamaa alikuwa anavua samaki tu bila mpango. Yaani yeye mawazo yake tu ni samaki. Hauze samaki ya kule, amuke asubuhi yuko tu baharini tu samaki, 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 samaki. Na angemjua duniani wavuvi ni wangapi? Unajua kama majina yao? Tunakula samaki kila siku hapo. Unajua hata yule aliivua? Una haja hata kujua jina lake? Lakini alipokutana na huyu mwanaume, inaitwa divine connection. Wewe unafikia wavuvi hawakuwa wengi? Jioni hiyo wavuvi walikuwa wengi tu. Hata asubuhi Yesu anapokuja hapo ndio amuombe Petro chombo chake, wavuvi wengine walikuwa. Na ndio maana inatokea kwamba mnaweza mkawa wengi, lakini kuna watu wana neema ya kwenda kuinuka. I wish ungeelewa. Na asubuhi ya leo kuna mtu anaingia katika nyavu hiyo. Mwakani majira kama haya maisha yako itakuwa juu. Ninasema mwakani majira kama haya maisha yako itakuwa juu. Ninasema mwakani majira kama haya. Usiseme ya kwamba oh, unajua anakuja kwetu wote. Wavuvi walikuwa wengi tu. Lakini ilikuwa ya Petro. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema namna hii. Ukitaka kuinuka katika hali yoyote ile. Kibiashara. Usifanye biashara na watu wa estate yako. Ukitaka kuinuka kihuduma, usitafute wahubiri wa lalahoi. Kwa
sababu yule unaoungana naye ndio anafanya maisha yako iwe. Sikiliza mwana wa Mungu. Unakumbuka habari hii. Petro akakaa na Yesu miaka mitatu tu. Only 3 years. Na hakuna mtu aliuliza maswali magumu kwa Yesu kama Petro kwa wanafunzi wote. Ndio maana scholars wangesema ya kwamba kama angekuwa hai leo angeitwa chief apostle. Sio hao nasikia naamka asubuhi chief apostle ya wapi? Ya wapi ile? Ya sukuma wiki na ugali. Chief apostle. Kama angekuwa leo angeitwa chief apostle kwa sababu hakuna mwanafunzi aliyeuliza maswali magumu kwa Yesu kama Petro. Alitaka kujua hali ya maisha yake. Ona, mimi usema hivi, unajua wadada uongea. Wadada uongea sana. Na tunawapenda hivyo hivyo. Mungu awabariki. Kwa sababu hivyo ndio mulivyo. Dada akiudhika hautalala hiyo siku. Akiudhika. Mpendo ukitaka kulala hivi, amka tuongee. Wale hao wamenipata hapo. Amka tuongee. Paka kuna mko na ka. Tunaongea nini? Una jamaa za naongea na unga. Au sema kitu, niseme nini sasa hivi? Nataka kulala. Na unajua tunawapenda hivyo hivyo. Lakini ukiona mwanaume alfajiri na mapema amkalishe mtu amuulize swali, huyu mwanaume alifikiria. Kwa sababu sisi wanaume tumeumbwa kufikiria. Ndio maana wadada sometimes hawatuelewi. Wanasema wanaume wako complicated. Hatuko complicated. Tumedesigniwa kufikiria. Ndio maana saa zingine wewe unataka kupiga story mimi nimenyamaza. Ndio nauliza, nimekukosea? Hapana. Nini mbaya? Hapana. Mbona umenyamaza hivi? Ah, sijanyamaza kwa ubaya. Ninapanga mipango kwa kichwa. Ninapanga mipango. Ninapanga nikipangua. Hivyo ndio tumeungwa. Sasa dada anataka kuongea. Lakini ukiona mwanaume akianza kuuliza maswali, elewa alifikiria. Na ndio maana nampenda mzee Petro. Siku moja alfajiri na mapema wametembea, ameona miracle zote mpaka kufufua watu. Watoto wanafufuka, yani jambo la ajabu. Jamzana amka asubuhi anauliza, Yesu, nataka unijibu. Tunaenda Kapernaum, tunaenda Galilaya, ninaona miujiza kila saa, wewe utanipa nini? Anauliza Yesu, utanipa nini? Nimeacha nyumba yangu, nimeacha mke wangu huko na watoto, nilikuwa navua samaki ninawasaidia, sasa mimi nakufuata, tunaenda Kapernaum, tunaenda Galilaya, miujiza tunaona ndi, lakini sasa baada ya hiyo miujiza utanipa nini? Kwa hiyo miujiza mimi naona haidisaidi mimi. Wewe ndo unafanya miujiza yako. Sasa mimi nitapata nini? Yaani ukiona mwanaume akiuliza swali kama hii, huyu ni mwanaume. Yaani ako kabisa responsible. Anataka kujua maslahi ya watu wake. Haendi kama wengine wakina Yohana walikuwa hapo tu, twende. Turudi. Na ameacha wake. Hawana mpango. Lakini huyu akauliza. Na jinsi jamaa ni sharp, akasema kuna mtu atakayeacha nyumba yake, mke wake, watu wa kwake kwa ajili ya ufalme wa Mungu, atapokea katika kizazi hiki mara 100 na kizazi kijacho ufalme wa milele. Sikiliza sasa. Petro hakujibu tena, kanyamaza. Wakaenda for 3 years.
after 3 years hangeweza kujificha, kwa sababu kila kitu kwake kilibadilika. Namna ya kutembea, namna ya kuombea. Alikuwa anatembea na mtu, alikuwa katika ushirika. Mwangalia jirani yako, una ushirika gani? Au unatembea tembea hivi kwa sababu uliona kwa TV? Una ushirika gani? Una ushirika gani? Biblia inasema ya kwamba wakati Yesu ameshikwa, yeye ndiye peke yake alikuwa na ujasiri ya kufuata ajue ni nini inaendelea. Anakuta wanaota moto, na akaja hapo na yeye akaanza kuota moto. Paka huyu mwanamke akamwangalia, akasema huyu ni mmoja wao. Hangeweza kujificha tena, kwa sababu ushirika ubadilisha maisha ya mtu. Ninasema ushirika ubadilisha maisha ya mtu. Ukikaa na ushirika ya umaskini, utakuwa tu na mawazo ya maskini. Maombi marefu, umaskini kibao. Kwa hiyo wanafikiria maskini, wanafikiria kani chakula tu. Wakati watu wanafikiria miradi ya maana, kujenga estate, yeye anasema Mungu ukinipa tu watoto 9 ukinipa tu watoto 9 na unipe ya kukualisha tu. Unajua mimi sipendaki mambo mengi. Mungu usinifanye tajiri sana, usinifanye maskini, lakini Mungu uniwezeshe tu mimi wetu. We kombolewa. Andoka na hiyo, kombolewa. Nasema kombolewa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu kwako wewe ni marufuku uondoke duniani bila urithi. Wengine wanaweza kufa ghafla, lakini wewe usiondoke duniani bila urithi. Hata kama baba yako hakuwaachia, hata kama babu yenu hakuwaachia, lakini wewe lazima uache urithi, kwa sababu wewe umebarikiwa. Ninasema wewe umebarikiwa. Ninasema wewe umebarikiwa. Hata kama utajifinyika kato, ulale juu ya gunia, haibadilishi baraka za Mungu juu ya maisha yako. Hesabu hiyo tu ni season, na hiyo season itapita. Wakati tu utakutana na watu, wakati tu utaingia katikati ya watu, wakati tu utakutana na mtu, hiyo season itakwisha. Ninaanza kumaliza, tuombe. Ninakupa mfano halisi ile utaishika vizuri. Angalia deputy president ya Jamhuri ya Kenya. Angalia story yake. Utaelewa ya kwamba divine connection. Kama angekaa huko kwao, aendelee kuuza makaa, angekuwa vice president leo. Lakini kwa sababu aliamua kuingia katika environment. Mpeno, nataka nikuambie, kama hauna imani sahi, ngojea uipate. Lakini wakati utakapopata imani sawa, hama kule huko. Mungu atakuhamisha. Wewe ndio utahama. Mungu hata kutoa Kayole, wewe ndio utajitoa Kayole. Nasema Mungu hata kutoa Dandora, ni wewe utajitoa Dandora. Utaamuka asubuhi hivi unasema basi enough. Nahama. Nahama. Moyo wako utaogopa. Utajiuliza, hiyo renti nitatoa hiyo yote? Lakini mimi nakueleza hivi, ujiulize ndani ya moyo wako,
Wale wanalipa hiyo. Walimpa Mungu nini? Walimpa Mungu nini? Na uulize Mungu. Mungu niambie kile walikupa na mimi nikaitafute na nikupe. Kwa sababu saa hii nimechoka hapa. Ninataka kuweka hatua. Sasa zingine haujanishika, kuna mtu hajanielewa. Sikiliza. Ukiwa na njaa, unga haitatoka supermarket ijisonge na ingie kwa tumbo lako. Ni wewe utaenda supermarket, unanunua unga, unachukua mboga, unachukua vitunguo, unaingia jikoni. Ni wewe. Ni wewe utasonga hiyo ugali. Ni wewe utatengeneza hiyo mboga. Utachukua time ya kuikaanga mpaka iive. Utaingojea iive. Ikisha iva unakaa mezani.